Onea. Yee mpenzi mtazamaji, kama unavyotazama kibao ambacho kimetokewani, kibao cha Boy Child cha Alvindo akimshirikisha mshikishaji DJ Shiti, na yuko hapa ndani ya mjengo leo. Boy Child, yeah. Alvindo, inakuaje? Kopoa kabisa. Mzima? Niko fiti kabisa. Unajua mimi nikiangalia ngoma alafu ninavyokuona hapa, mambo mawili matofauti. Unajua kivipi? Mpole sana. Mimi nakuaga hivyo mpole. Kwenye ngoma kidogo inaonekana jamaa. Ya unajua ni kujaribu kufanya ngoma iko na hiyo na vibe fulani ya. So lazima uchangamke. Mwanzo shukran sana kwa kuja. Asante sana. Kuna mtu ningetaka tufahamu na tuweke wazi kwa watazamaji wa Ymashariki. Kibao ambacho kilitambulisha Kenya ni kibao cha Takataka, sio? Ya Takataka ndio ilimtoa. Na ni kibao ambacho ulikuwa unamzungumzia ex wako kitu kama kile, sio? Ya. Mpaka leo umekutana na ex wako? Unajua huyo story yake tulishamaliza. Unajua venye aliniacha saa mimi sikushughulika venye alienda. Mimi sasa venye alinitoka hivyo pia mimi nikajishughulisha na mambo yangu. After saa kutoa ngoma ya Takataka, unajua vitu zilikuwa rapid sana, so sikufuatilia sana story zake. Tuliachana tu hivyo, hiyo kidesign tu. Naam, hata wakati amesikia ngoma kwa kuja kujishughulisha hata kukuuliza mbona umemlenga katika ngoma vitu. Unajua hata nimekuwa najua pengine alikuwa amenitext juu asa yeye alikuwa ameniblock na mimi nilikuwa nisha delete namba yake, so sikuwa na shughuli sana. Hata najua pengine alinitext na sikuona, lakini sikuwa na shughuli naye sana. Lakini kunicall hajaniuliza mbona nilimuimbia wimbo. Anajua ni yeye nilimuimbia, lakini bado hajanicall. Haja reach out na mimi sija reach out, so story zetu zilisha hivyo. Sasa hivi anatazama hii interview. Na angetaka maybe baada ya interview akupigie simu, sio? Unaweza kumwambia nipitie kamera nambari 1. Sipige simu, tuwe story zako tulimaliza. Wewe kama uliniacha, so mimi nilishasonga mbele. Ukipiga simu unajua hata namba yako sijui, so hata usipige. Kabisa. Yaani unaonyesha kitu ambacho alikufanyia ni cha uchungu sana, sio? Ni uchungu sana. Alikuacha kwa sababu gani? Sasa hiyo ndio uchungu zaidi sasa juu mimi sijui. Design yenye hata mimi aliacha tu stories zangu hivyo, ma blue ticks, ma grey ticks, hizo madalili tu pole pole, and then inakuwa ni kama dalili ya mvua hivi, mawingu, then all of a sudden akani block nini. Yaani sikuwa naelewa nini nilifanya. Angeniambia at least ni lakini sitaki kuongea story. Lakini bora uhai tu. Pole mzee, pole mzee. Mambo bwana yanatokea sana. Asante sana. Baada ya Takataka ikatrend, mimi nilifikia Tesi ikamfikia na watu wengine wengi kawafikia. Lakini nawaza ulikutana vipi na Kiarijide Don? Unajua hiyo clip ilikuwa kwanza ya 30 seconds. Ilikuwa kwa clip kadogo kwa 30 seconds. So ilitrend kwa WhatsApp. Unajua WhatsApp siku hizi kitu inazunguka sana. Ukiweka kwa WhatsApp pale mtu mwingine anachukua na share. So ilienda hivyo ikamfikia mpaka yeye. Ilikuwa kila mahali. Kalikuwa kwa clip kadogo kwa 30 seconds. So venye yeye aliona, alifurahia, alipendezwa na hiyo clip, akaipost kwa Instagram yake. Akona Instagram yake hapo akaipost akisema anatafuta mwenye ameimba hiyo clip. So mimi niliona tu hiyo kitu kwa WhatsApp kuwa ananitafuta. Anatafuta mwenye ameimba hapo tu kwa WhatsApp. So nikaenda kwa Instagram yake nikamwambia ni mimi naimba, ni mimi nimeimba hiyo song. Akaniambia ni confirm nimuimbie juu kuna watu wengi walikuwa na mkolo wanasema ni hao ameimba. So nikamwimbia, akaconfirm ni mimi. Hata alikuwa anafikiria mimi ni msanii, alikuwa anafikiri ngoma ni yote, nimeandika yote. Kumbe ilikuwa 30 seconds. Akaniuliza kama anaweza taka nisaidie nifanye ngoma full. So mimi sikuwa na shida. So nikaingia studio pale Fast Cash, Magic Senga hapo ndio producer huko. Tukafanya vitu zetu hapo, ngoma ikatoka hiyo siku. Siku moja tu ilikuwa ngoma ya siku moja tu. After hapo ngoma ikareleasiwa, ikaenda sasa viral vizuri sasa. Hili unajua ilikuwa ka clip. Ikaenda ilikuwa audio peke yake, ikaenda kila mahali, ilikuwa everywhere. Hivyo ndio tulimit na KRG mpaka sasa tuko na yeye. Wakati umekutana na KRG, maisha yako hapo nyuma yalikuwa, nataka uniambie ndio la ilikuwa maisha ya kuteseka ama ilikuwa maisha mazuri? Siwezi kama ni kuteseka, ilikuwa mimi ninajua ni hustler, so ilikuwa tu hapo katikati. Nilikuwa na hustle, napata pesa yangu at least. Nilikuwa najifanyia vitu, lakini ilikuwa maisha ile ya kungangana ile design. Ukule lazima ukume sweat design fulani. Nilikuwa nafanya kazi pale Bama. Shout out wase watu wa Bama pale hivyo. Nilikuwa nafanya kazi manual hapo hivyo. So Maisha ilikuwa tu kungangana tu kiboy child, unaelewa hiyo design. Unajua KRG ni don na madon wengi mfuko kidogo ni mzito, sio? Yeah. Sasa hivi mikwanja inaingia kwa sana, maisha yamebadilika. Sasa hii ni ma 2 bedroom, ma 3 bedroom, mama inakuaje? Kidogo tu ile, unajua hata kuspoil na, kama ndafika mahali nikuwe na manyumba kubwa ama magari, itakuwa bidii yangu, hataki kunispoil design tu, yani ni kidogo tu ile kuniasha polepole tu kwa game polepole. Hizo vitu mimi mwenyewe ndio itabidi, kama nifanye bidii nizipate mimi mwenyewe, lakini amenishikilia kwa sababu najua job yangu iliisha, so lazima ananishikilia kiasi tu mfuko nini. Naam kabisa. Mtazamaji, unajua wewe pia ndio unahakisha kwamba Ymashariki inakuwa ndio Ymashariki. Mimi nakupa nafasi sasa hivi. Uko na swali kwa Alvindo, hakisha kama unituma katika page ya Ymashariki, una like ukurasa wa Ymashariki, kisha unaachia comment pale kwa swali ambalo unataka nimuulize. Zitakuwa zinakuja hapa na mimi nitakuwa na kichana zifuatilia. Sasa hivi Takataka ikaje ikawa na skendo, sio? Yeah. Ikaja wakati unapokea simu mara ya kwanza kutoka KFCB, kitu kipi kwa kinakuja akilini? Sijika nilipokea simu kwa KFCB, ni Donald alinipigia simu akaniambia ngoma yangu imebaniwa. Sikupigiwa simu nao. So ngoma ilibaniwa, sijui mimi hata mpaka leo sijaelewa kwa nini walibani hiyo wimbo yangu, kwa sababu it's not that si ngoma mbaya, wa Kenya wameipenda. Mimi hata sikuelewa. I think kuna mtu alikuwa behind it, mimi hata sielewi. Kwa sababu kuna ngoma mingi sana saa hizi, sitaki kusema kutaja, mimi nazijua mingi sana zenye pia si poa, lakini walitarget tu ngoma yangu. Mimi sielewi kwa nini walifanya hivyo. I think kuna mtu behind it or some people. Lakini hiyo tulishamaliza, ni sawa tu. Wakati umeambiwa na KRG the Don, nataka tuigusie kidogo. Umeambiwa kwamba ngoma imebaniwa. Kitu kipi kiko kinacheza akilini? Nilisikia mbaya sana. Unajua sana nilikuwa najua mimi najua ngome kibaniwa ni hivyo, sasa haitachezwa kwa club, haitafanywa ni. So nilikuwa najua hapo itaniumiza kidesign flani. Nilisikia mbaya sana. Nilisikia moyo yangu imevunjika kabisa. Juu hiyo ndio ngoma nilikuwa, ngoma yangu ya first, hiyo ndio ngoma imenitoa, hiyo ndio ngoma at least imechange life yangu kiasi. Nilisikia mbaya sana, sikufurahia. Mkaelekea kule, mazungumzo yalikuwa yanakuzungumzia nini? Walikuwa wataka tu ni explain kwa nini, mbona nilitoa hiyo wimbo. Alafu mambo mingi sana, kuna vitu walikuwa wanasema sijui ngoma ina incite watu violence. Unajua kumekuwa na hizo ma cases za femicide and all that. So I think hiyo ndio ilikuwa issue. So walikuwa wanataka tu ni apologize, niseme mbona niliandika nini na niseme kuwa ndakuwa na follow procedures nini na statoa ngoma zingine mbaya hivyo. So ilikuwa tu ku apologize na kitu kaa hiyo. Haikuwa story mob kabisa. Ukatoa ngoma nyingine na nyingine ambayo umekuja kuizindua leo, sio? Boy child. Na wewe ni boy child, mimi ni boy child, Teska ni boy child, na kuna maboy child ambao wanatazama, sio? Lakini nawaza mwanzo, mbona uliamua kumchagua DJ Shiti out of all comedians ambao wapo humu nchini? Unajua DJ Shiti ni best yetu sana, Fast Cash ni best yangu, ni best ya Don, ni best ya Magic sana, kujaga studio tuna chill huko. Alafu pia yeye ndio alianzisha hiyo kitu ya boy child, kama hujui. Kuna interview fulani ya Churchill alikuwa ameanzisha hiyo kitu ya boy child. So ikakuwa ni convenient zaidi aeke hiyo chorus hapo boy child. So tukakaa chini sisi wote tukapanga ngoma, so na tukatoa kitu. Kabisa. Magic Senga naye alihusika kivipi pale? Magic Senga ndio producer wa Fast Cash. Unajua mimi siko independent, niko under management Fast Cash label music. So yeye ni producer, yeye ndio alitengeneza ngoma, yeye ndio alikuwa analeta my ideas za venye ngoma ita flow nini. So yeye ni producer na pia ndio ameweka chorus kwa hiyo ngoma. Ni producer mkali sana, ni kama tu musical genius. Shout out kabisa Magic Senga. Mimi kwa mtu kama mimi ambaye naweza nikawa naelewa muziki, Mateska atakuwa naelewa muziki na watu ambao wanaelewa muziki. Lakini kuna watu ambao wako nyumbani sasa hivi wanajiuliza, ama mtu akakutana naye akakuuliza, "Style yako muziki ni ipi? Utasema ni ipi?" Mimi style yangu tu ni kuimba vitu real kabisa. Hata ukicheki hiyo venye zimefuatana, boy child, kunguni, takataka, ni vitu real kabisa. Hakuna hatima vitu kujaribu kuwa dope ama nini, real kitu real. Kitu ambacho najaribu kuuliza ni kama kwa mfano genre ya muziki, unajua kuna hip hop, kuna bongo, ni sasa yako style yako utahitaji. Yangu ni wave fulani imetokea mavijana. So hiyo yangu iko tu hapo. Unajua kuna wave fulani imetokea maboy. So mimi najiweka tu hapo pia mimi, lakini kidesign yenye siimbi vitu tabia mbaya nini, lakini naimba vitu real kabisa. Tuseme kitu kaa hiyo. Unajua miaka 10-20 inayokuja utakuwa pewe ni mzazi, sio? Unahisi kwamba utakuwa unabadilisha mtindo ama utakuwa unapiga au tunaenda nalo tu? lazima tubadilishe na time venye kunaenda. So venye muziki itakuwa direction itakuwa inaenda, pia mimi nitakuwa na align towards that direction so that nikuwe naenda na my generation, so that nikuwe relevant kiasi niendelee tu. Siwezi kuwa tu naimba, inakuwa inabidi una change with time. Yeah, so naweza change pia nipate style zingine za kufanya. Kabisa. Yeah. Umezungumzia Boy Child, umezungumzia kila kitu kingi ambacho tulikuwa kifahamu, sio? Na nafahamishwa kwamba wakati tunakimbia, lakini mimi wasgani wangu siwaache bure. Kuna maswali naziita kali za wana, sio? Hakuna jibu kwa haraka haraka sana. Sawa. Hivi kirefu cha jina, ama nataka uniambie spelling ya Lamborghini inaandikwa vipi? Lamborghini. Naam. Lamborghini L A M B O G-H-I-N-I. Kwa sawa hivyo? Ama pia uji. Siwe mimi najua mtazamaji atakwenda tumemtazamaji kama amepata sema amepata, sio? Alafu kuna maswali ya watazamaji hapa tuache tuicheki kidogo, sio? Anasema Nicholas Warwai ule mpole, anasema locked from Ruiru, say hi to Alvindo. Msalimika kabisa Nicholas. Yeah. Nani mwingine anazungumza hapo Ije kwa haraka haraka nikona MK Idol anasema uliza Alvindo ex wake arudia ngoa alitumia rafiki zake kucollect. Hizo nilipea ule demo mwenye atakuja atakuwa anazivaa. Umesikia hiyo? Yeah, naona Imam James anasema has it been easy working together and how do you handle fame to Alvindo ni majirani? Majirani tutakuwa najibu, lakini Alvindo tupe jibu lako. Mimi ni mtu mkul, mimi sinaga man. Mimi ni mtu nimetulia tu, hata mtaa niko tu hizi na wasee. Sina maneno mingi ati pride nini. Tulia tu. Kabisa. Yeah. Shukrani sana Alvindo, umetisha sana na tumie kamera nambari 1 sasa hivi. Waambie tu mashabiki watapata katika mitandao ya kijamii, na kama kuna kitu ambacho nataka kukuambia pia waambie. Instagram naweza nipata pale Alvindo Taka. Facebook Alvindo, Twitter Alvindo pia. Yeah. Namba yangu 0719 hiyo siwezi kupatia. Haya. Nivo, hakuna mali, hakuna mali. Shukrani sana Tieska. Uko tayari? Alvindo yuko hapo, uko namuuliza kwa sana leo yuko hapa. Alvindo, shukrani sana, umetenda wema, imekuwa shani na fahari kubwa sana kwa nawe ndani ya mjengo. Hilo ukikiachia hapa ni nyumbani.